Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa yanayokuja kwako na mimi Pastor Miamba siku ya leo. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana na mimi nilisubiria kwa hamu sana. Nilisubiria kwa hamu kwa sababu siku mbili zilizopita nilisema ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Na nikawaambia ya kwamba ninawapa habari za maandalio ya moyo kwa ajili ya ununuzi wa makuti ya kuezekea. Na Mungu akawa amesema nami ya kwamba ni kitu cha tofauti sana. Alafu nikawa nasubiria maelekezo. Nikawa natamani kama vile nikilaunch hapo hapo. Lakini roho ya Bwana akawa ameniambia tulia mpaka upate maelekezo. Na mpaka jana nikawa natamani nikilaunch, lakini roho ya Bwana kaniambia tulia. Namshukuru Mungu kwa sababu usiku wa leo akawa amenipa maelekezo. Akawa ameniambia kwamba hii ni wiki ya watu wangu kuwabariki na wao kufanyika baraka. Akawa amesema na mimi hivi roho ya Bwana ya kwamba hii ni wiki ya watu kuwabariki na wao kufanyika baraka. Alafu nikamuuliza roho ya Bwana inakuwaje? Akaniambia naenda kuwabadili majina yao. Na baada hapo nikawa nimetulia katika ulimwengu wa roho, nikawa nimepokea ujumbe ulio kamili, lakini kama sina ushindwa kuuelezea. Roho Bwana kaniambia nitaweka maneno yangu kinywani mwako na utaenda kusema na watu wangu, kwa maana watu wangu wamefikia kipindi cha kubadilishwa hatima zao na kutembea katika baraka. Na nikamwambia roho Bwana nipo tayari. Na mara baada ya kusubiria sana, hatimaye alfajiri hii Bwana akawa ameweka neno kinywani mwangu ambalo naenda kuliachilia kwako. Halafu mtu mmoja atatembea na hilo neno, halafu anaenda kubarikiwa na yeye kufanyika baraka. Halafu anaenda kubadilishwa jina. Usishangae sana kubadilishwa jina, kwa sababu Mungu alipombariki mtu kwa baraka zilizopitiliza alimbadilisha jina. Tunaona Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham, baada ya kubarikiwa akaitwa Ibrahim. Na Sara alikuwa anaitwa Sarai, na baada ya kubarikiwa akaitwa Sara. Tunaona Yakobo kabla ya kuitwa Israel alikuwa ni Yakobo, baada ya hapa alipobarikiwa akawa Israel. Kwa tunaona Bwana akimbariki mtu huwa anabadili jina lake. Hata mimi nilishawahi badilishwa jina langu. Hapo awali nilishawahi itwa maskini, lakini baada ya muda ile jina la umaskini liliondolewa na sikuoitwa tena maskini kwa ajili ya baraka ambazo Bwana alinibariki miaka hiyo. Na wewe najua Bwana anaenda kukubariki na jina lako linaenda kubadilika. Yamkini ukashangaa jina langu nitaitwa nani sasa kuanzia leo. Labda kutoka kwenye jina fulani niende kwenye jina hili. Sikia, jina lako litabadilika kwa watu wanaokuzunguka, kwa familia yako, kwa watu kazini kwako, kwa watu unaofanya nao biashara. Jina lako litabarikiwa, litabadilika, kwa sababu baraka unavyokuja huwa unageuza jina. Watu wanaanza kukuita jina fulani. Kuna mengine hata watu wanaitwa majina hawajijui, lakini wanaitwa majina ya umaskini pasipo wao kujijua. Lakini jina linapobadilishwa, kuna watu wanaanza kukuita jina fulani ambalo haujawaambia, lakini mazingira, picha halisi yanayoonekana yanawafanya wakuite jina hilo. Hamna namna, watakuita tu. Kuna watu wengine wanaitwa maboss, boss. Kuna watu wengine wanaitwa tajiri, tajiri. Kwa nini hukumwambia mtu akuita tajiri? Lakini kuna mazingira, kuna namna ambapo mtu anaamua kuliita tu jina kwa sababu limewekwa kinywani mwake na hali anayoiona mbele yake. Bwana anaenda kubadili majina ya watu. Mungu akawa amenipa maelekezo ya mahali gani baraka zinatokea. Tutaenda kuangalia katika kile kitabu cha Mwanzo sura 22. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao wako wa pekee, umpeleke umpendaye Isaka,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akamchukua kijana, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketezwa, akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akatwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajitwalia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahim akainua macho yake, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahim akapaita mahali hapo Jehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota ya mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahim akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahim akakaa huko Beersheba. Tunaona hapa maandiko yanavyoeleza baraka zetu zitakapotokea. Tunaona cha kwanza, watu wataingia kwenye kujaribiwa. Leo wakati huu kuna mtu atajaribiwa, na kwanza maandiko yanasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, Ibrahim, naye akasema, mimi. Akasema, nichukulie mwanao. Kwa kuna wakati wa kujaribiwa. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kujaribiwa ili ubarikiwe. Na ndio maana maandiko yanasema hapa ya kwamba kwa kuwa uliitii sauti, utajaribiwa kwa sauti itakayokuja ndani yako asubuhi hii. Hivi ninavyoongea, kuna sauti itakuja ndani yako. Maana sasa ninaenda kutangaza rasmi kwamba tunaenda kuiezeka nyumba ya Bwana. Tunaenda kununua makuti 1500, vichana 1500 kwa ajili ya kuiezeka nyumba ya Bwana. Na Bwana akasema na mimi ya kwamba huu ni wakati wa mimi kuezeka nyumba. Sio kwamba wewe au mimi tunaezeka. Huu ni wakati wa mimi kuezeka nyumba. Yaani Bwana anasema huu ni wakati wa yeye Bwana kuiezeka nyumba yake.
lakini akasema hivi, nitainua moyo wa utayari kwa watoto wangu, nitasema nao lakini nitawajaribu nione watakapotii. Na ndio maana Ibrahim alijaribiwa, lakini aliitii sauti ya Bwana, akawekewa agano la kubarikiwa, na katika kuzidishwa akasema utazidishwa, lakini akasema wewe na uzao wako. Kuna mtu mmoja leo anabadilishwa hatima yake, kuna mahali Bwana anaenda kumgeuza mtu. Nataka niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya baraka ambazo Mungu ameziachilia siku ya leo. Ni wiki ya kubarikiwa, ni wiki ya mbaraka kwa Bwana. Hii ni sadaka ya kununua makuti, na nataka hii ni sadaka ambayo utakaponunua makuti haya ndipo utakapotakuwa tayari umeiweka hadi wakfu wiki hii. Wiki hii kama ilivyo kawaida yetu ya asubuhi ya Jumatatu, tuwa tunaomba maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana na Mungu wetu kwa wiki hiyo. Lakini hii ni wito wa mbaraka kwa Bwana, ambapo ile sadaka unaponunua makuti, ile mbaraka ni zaidi ya wakfu kwake. Hii mbaraka wa kununua makuti, wa kuwezekea nyumba ya Bwana, ni zaidi ya wakfu kwako. Kwa hiyo utaweka wakfu kwa wiki hii, lakini utakaponunua makuti ya kuiwezeka ile nyumba ya Bwana, kwa sababu Mungu amesema ni yeye anaenda kuiwezeka ile nyumba. Kama ni yeye anaenda kuiwezeka ile nyumba, hakuna doubt ya kwamba itashindikana kuwezeka. Manake sio mimi na wewe tunaiwezeka, ni yeye anayeiwezeka ile nyumba yake. Kwa hiyo yeye anaenda kukuinua wewe, halafu wewe utaenda kuachilia fedha, lakini utainuliwa kwa kujaribiwa. Namna gani unajaribiwa? Makuti chana moja inauzwa shilingi 4,000. Katika hiyo shilingi 4,000 tunahitaji chana 1,500. Kwa hiyo kuna mwingine atajaribiwa, ataambiwa peleka chana 1,000 au peleka chana 100, kwa maana ya 4,000 × 100 ama 4,000 × 1 ama 4,000 × 10. Kila mmoja atajaribiwa kwa namna yake, kutokana na vile anachomiliki. Utabarikiwa kwa Isaka wako unayemiliki. Halafu Bwana anaenda kufungua milango ya baraka baada ya kuwa umemshinda shetani. Kwa hiyo utamshinda shetani kwanza. Kuna daraja hapo. Utamshinda shetani. Na mimi maombi yangu asubuhi ya leo ni Bwana akuwezeshe umshinde shetani. Kwa sababu katika jaribu hili, Bwana atasema na wewe ya kwamba nataka uchangie kitu fulani sasa hivi. Halafu Bwana atakaposema na wewe, yamkini ulikuwa umeiweka ndio akiba yako, yamkini ulikuwa unasema kwa kuwa ni 4,000 nitatoa shilingi 8,000 nitachangia ziwe chana 2 tu, ama mwingine anasema nitatoa shilingi 10,000 au 12,000 ziwe chana 3. Lakini kipindi nimesema juzi, yamkini uliwaza hivyo, lakini kumbe leo mafuta yanapoachiliwa, unaweza kujaribiwa na Bwana ya kwamba ulisema utapeleka 2,000, unatakiwa kupeleka 10,000 au unatakiwa kupeleka 20,000 au unatakiwa kupeleka 30,000 au 50,000. Hata uliza Mungu nitaipata, anasema chukua hazina ulionayo, ama fanya hivi, ama fanya hivi. Hilo ni jaribu ambalo Mungu anataka kukujaribu wewe, ili akubariki, aone unamtii kwa kiasi gani. Kama Ibrahim alivyojaribiwa, usidhani jaribu la Ibrahim lilikuwa ni rahisi. Ukataka kujua ugumu wa jaribu la Ibrahim, uangalie huyo Isaka alimsubiria kwa muda gani, hadi ikaishia kumpata Ishmaeli hapo katikati. Kipindi anamsubiria Isaka, hakusubiriwa kwa hali ya kawaida, alisubiriwa kwa muda mrefu. Lakini Bwana akasema naye ya kwamba ninamtaka huyo uliyemsubiria kwa muda mrefu. Yamkini na wewe kuna fedha yako uliikusanya na kuihifadhi kwa muda mrefu, halafu Mungu anasema hivi, nahitaji yote hiyo kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya kuiwezeka nyumba yangu. Halafu kajishangaa, sasa nitafanyaje? Upo kwenye majaribu. Na ndio maana Bwana ameniachilia asubuhi ya leo nitamke neno kwa ajili ya ushindi katika jaribu lako. Kuna wengine wataanza kujaribiwa na adui, wataanza kujaribiwa na adui kinyume na lile jaribu ambalo Mungu ameliachilia kwako. Mungu anaweza kama ameachilia jaribu kwako kwamba nataka utoe hiki wakati huu. Shetani akaanza kukujaribu kwamba usitoe saizi, ama usitoe hiki, usifanye hiki. Mwingine anaweza akaambiwa fanya kitu fulani, halafu shetani akaanza kumwambia hiyo ni sauti yako wewe, sio sauti ya Mungu, ninaona hiyo ni sauti yako. Shetani anaweza akaanza kukujaribu. Na ndio maana Bwana amenipaka mafuta asubuhi ya leo, niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya mbaraka ambao anaenda kuachilia kwako, kwa ajili ya hatima inayoenda kugeuzwa ndani ya maisha yako. Na ndio maana nilisema tu,
Ninaona kwamba swala la kuiezeka nyumba ya Bwana iko prophetical, iko kinabii zaidi. Nikasema ninawaandaa moyo. Na Bwana amesema na mimi ninaenda kuachilia kile kitu Mungu amesema nami, na nitaenda kuomba kwa ajili yako wakati huu ili Bwana aende kukulinda na kukutetea katika kipindi hiki ambacho jina lako linaenda kubadilishwa, hatima ya maisha yako inaenda kubadilishwa. Lakini kabla ya hatima yako kubadilishwa, kuna jaribu hapo utapitia, utajaribiwa. Kwa hiyo utajaribiwa kwa mambo mengi. Sina uhakika wa moja kwa moja wewe utajaribiwa kwa njia gani. Lakini wewe unaelewa lazima utajaribiwa. Kuna mwingine utajaribiwa kwa time, kwamba utaanza utaambiwa toa sasa, mwingine utaambiwa toa kiasi fulani, mwingine utaambiwa fanya hivi. Bwana atakujaribu, adui kazi yake atakuzuia. Kwa hiyo mtu mmoja lazima avae nguo ya ushindi, vazi la ushindi katikati ya kumtolea Bwana kwa ajili ya kununua makuti ya kuwezekea hema ya kukutania. Tunapoiezeka ile hema kutania, kuna mambo makubwa yanaenda kufanyika. Kuna namna Mungu anaenda kuikava maisha yako. Lakini pia tunaona wingu linaenda kutulia mahali pale. Na ndio maana kwenye hali ya uwezekaji imekuwa ina nguvu sana. Kwenye kununua fito, kwenye kununua, kuna namna Mungu anaenda kufanya kitu ndani ya maisha yako. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wito uliouachilia. Unakushukuru kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia katikati ya huu wito ambao umeita twende tuezeke nyumba yako. Kwa maana ni wewe Mungu ndio unaezeka nyumba yako, ile hema kukutania. Lakini Mungu liye hai, unaenda kututumia na umesema unaenda kuwatumia watoto wako. Nami umenipa maelekezo leo ya kwamba niseme nao ya kwamba ni wakati wa wao kwenda kubarikiwa na kubadilishwa majina yao. Lakini baada hapo unaenda kuwajaribu. Lakini Mungu liye hai, ninajua adui haachi kuachilia hila, kwa maana yeye ni baba wa hila na ni baba wa uovu wote. Kuna watu ambao atawazuia, kuna watu ambao ataanza kupigana nao, kuna watu ataanza kupigana na sauti ya ndani, kuna watu ataanza kupigana na uzito na mambo mengine kadha wa kadha. Hila za adui zitanyanyuka kwa ajili ya watu wako. Ninaenda kinyume na nguvu za giza katika jina la Yesu. Maana Mungu liye hai, adui ataanza kuwasemesha watu wako. Yamkini utawasemesha watu wako wafanye kitu fulani, lakini Mungu liye hai, yupo adui anayeleta hila, atakaye sema hapana, hapana, usifanye hicho, usifanye hiki, usifanye wakati huu. Mungu liye hai, kwa jina la Yesu Kristo, ninabatilisha kazi za kuzimu na hila za adui. Ninaenda kinyume na nguvu za giza. Roho Bwana, asante maana umeweka moyo wa utayari kwa watoto wako, na umeweka hali ya kubarikiwa kwa watoto wako, na upo tayari kuwabariki na kwa inua watoto wako. Ninaenda kinyume na mpango wa giza, ninaenda kinyume na hila za adui katika jina la Yesu. Roho za kucheleweshwa, roho za danganyazo, roho zipotoshazo, ninaenda kinyume nazo kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na hila za adui zinazozuia baraka kwa watoto wako. Mungu liye hai, ukaingilie kati mafuta yako e Bwana, na moto wako Mungu liye hai ukamzunguke mtoto wako huyu unapomjaribu kwa habari ya kuwezeka hii nyumba yako e Bwana. Ninaomba moto wako ukamzunguke, ninaomba nuru yako ikamzunguke, adui asipate nafasi ya kumuongelesha, adui asipate nafasi ya kumdanganya. Ninaenda kinyume na roho zidanganyazo katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na mpango wa giza, ninaenda kinyume na hila za adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Mpango wao wote wa adui hautasimama kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante maana na kuwabariki watoto wako kwa jina la Yesu. Unaenda kuwainua watoto wako, unaenda kufungua milango na malango. Wengine unaenda kuachilia uponyaji kwao, wengine unaenda kuachilia ndoa njema kwao, wengine unaenda kuachilia mafanikio ya uchumi, wengine unaenda kuwamalizia madeni kimiujiza na ishara, wengine unaenda kuachilia uchumi uliosimama kwenye biashara zao, wengine unaenda kuwapa promotion kwenye kazi zao, wengine unaenda kuwapa neema ya kujenga na kununua vitu vya thamani, wengine unaenda kuachilia mbingu ziachilie fedha, mbingu ziachilie neema. Kuna wengine unaenda kuwapa kicheko. Mungu liye hai, kila mmoja unaenda kumbariki kwa mbaraka ambao wewe Mungu umeukusudia ndani ya maisha yake. Ninaenda kinyume na roho zidanganyazo, nenda kinyume na mpango wa giza kwa jina la Yesu. Ninatamka mbaraka wa watoto wako hawa kuinuliwa. E Mungu liye hai, ninaomba asipitwe hata mtu mmoja kwa jina la Yesu, hata mtu mmoja asipitwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, nalibariki
kubariki jina lako. Maana Mungu aliye hai, kuna watu utawasemesha, wengine utawasemesha kuuza vitu vyao, wengine utawasemesha kutoa hazina zao, wengine utawasemesha kutoa akiba zao. Kwa kila vile ambavyo Mungu utasema na watu wako. Mimi sijui naenda kusema nini na mtu huyu. Sijui unaenda kumpa maelekezo gani, lakini najua ndani ya moyo wake hata hivi ninavyoomba kuna maelekezo na yaachilia. Roho Bwana mtie nguvu, Roho Bwana mpe neema, Roho Bwana muinue katika yale maelekezo unayompa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninaomba e Bwana, hata kwa ajili ya wiki hii, watoto wako tunapotoa kununua makuti ya wiki hii, e Mungu aliye hai, ikawe ni kujiweka wakfu kwako. Tukatengwe na hila za adui, tukatengwe na uovu, tukatengwe na uharibifu, tukatengwe na hila za magonjwa, tukatengwe na hila za mauti, tutengwe na ajali, tutengwe na uharibifu, tutengwe na taarifa mbaya ziwazo zozote ndani ya maisha yetu. Hazitasogelea hema zetu, hazitasogelea nyumba zetu, hazitasogelea malango yetu. Mungu aliye hai, unapoitazama sadaka ya mtoto wako huyu katika kununua makuti, Roho Bwana batilisha mpango wa giza, ng'oa roho za mauti, hila za uharibifu, taarifa mbaya hazitapata nafasi. Roho Bwana, ikawe ni sadaka ya agano dhidi ya maisha ya watoto wako, ikawe ni sadaka ya kuinuliwa kwao, ikawe ni sadaka ya agano kwa watoto. E Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nafungua milango na malango katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, ili watoto wako wapate baraka kutoka kwako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba sadaka hii ya makuti ikawe ni agano, ukaitengeneze kuwa agano, ikapige kelele kizazi na kizazi, kama ulivyotengeneza agano na Ibrahim. Hata Yesu alikuja duniani kutuunganisha na baraka za Ibrahim. Mungu aliye hai, ninaomba ahadi hiyo ikawe dhahiri na ikapige kelele kizazi na kizazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu Roho Bwana ameshakupa maelekezo na utaona tu msukumo wa ndani. Kuna wengine watashindwa kutulia, kuna wengine waliopewa maelekezo, yaani ukiona ndani hautulii, ujue umepewa maelekezo. Ukiona hilo wazo halitoki, unakuta tu unasemeshwa tu, ujue tayari umepewa maelekezo. Kuna wengine amkini ulishaanza kufanya, lakini Roho Bwana anakuambia fanya hiki, fanya hiki, na utakapoelekezwa kugusa hata ile hazina ambayo hujawahi gusa, ujue ni maelekezo. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka viwango vipya. Kwa hiyo usimzuilie Isaka wako, ili ubarikiwe na uinuliwe na ufanyike agano. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako ya makuti, na nataka ukitoa sadaka yako hii ya makuti, moja kwa moja unakuja inbox ili niweze kutamka neno la kuthibitisha namna ya kuinuliwa kwako, kama Bwana atakaponipa neno la kusema na wewe. Kwa hiyo ukija inbox, nitaandika ujumbe, nitakutumia ujumbe uliobeba kusudi la Mungu. Kwa kila moja vile Bwana atakaponipa kuongea, kwa nini niseme, Bwana ataweka maneno kinywani mwangu kwa ajili ya maisha mtu mmoja mmoja. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukatoa sadaka yako hiyo ya makuti katika namba zifuatazo. Kuna hii lipa namba ya Vodacom ambayo hii haina makato, unatoa kupitia mitandao yote, Vodacom kwa Vodacom, lakini pia kama kwa mitandao mingine, unaingia kwenye menu yako ile, unatuma hela kwenda mitandao mingine, unaandika M-Pesa, alafu unaijaza hii namba, unatuma, inatokea sadaka House of Victory. Kwa hiyo hii ni namba 57 78 76 0 57 78 76 0. Lakini kuna zile namba ambazo umezoea, napenda sana utumie hii, lakini ikikushinda hii, basi unaweza ukatuma kwenye ile namba ambazo umezoea, ambazo ni 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Nitumie hii, alafu una ukishatuma nijulishe kwa kutuma ule muamala wako na kuniambia, mimi mtu fulani nimetoa hii kwa ajili ya makuti, alafu nitatamka neno la baraka. Mungu wangu akubariki. Lakini kwa wewe ambaye unaweza kutumia hii lipa namba, ninaomba sana uitumie hii.
kule ambako wengine hawajui kutumia lipa namba ndio watumie hizo namba za kawaida. Lakini ni hii lipa namba nitatamani uitumie. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Amen.